Mpendo mtazamaji, baada ya kupumzika kwa muda mfupi, kipindi cha Bongowood Access kimerudi tena. Na msimu huu tuna mambo mengi mapya ya kusisimua. Kumbuka tu kwamba hiki ndio kipindi pekee ambacho kinakupa full access kwenye masuala yote ya burudani na filamu za Bongo. Niseme ukweli, I have missed you all tremendously sana. Kama kawaida, segment zetu ni zile zile. Kutana na star, utakutana na msanii wa Bongo Movies ambaye wewe unampenda, lakini tu utamjua zaidi na zaidi. And of course, mimi na stylist best friend wangu Rio Paul tutachambua mitindo ya kimavazi na vile vile umbea wa wasanii wetu wa hapa na pale. Niwaambie tu kwamba msimu huu kuna mabadiliko kidogo. Tunaye presenter mpya. Mimi napenda kumuita mwanafamilia mpya kwenye Bongowood Access. Huyu atakuwa anatupeleka moja kwa moja kwenye red carpet events. Nazungumzia VIP parties, nazungumzia award shows na vitu kama hivyo. Lakini huyu presenter mpya ndio ambaye atakuwa akitupeleka kwenye behind the scenes, kujua kwamba wasanii wetu wa movies wanafanya nini wakiwa on set. Kuna mambo gani yanaendelea? It's going to be very interesting, nikwambie. Sitakwambia sasa hivi ni nani, utakuja kumjua baadaye tukiwa tunaendelea na kipindi. Mimi naitwa Penny Mungilwa, very excited to be back on Bongowood Access. Karibu sana. Na kama nahisi kwa kumuogopa mwanamke. Mimi nimeshamchanganya na mavitu ya Mwanza. Mimi msukuma, wewe unanionaje mimi wewe sanga wewe? Aliyekwambia kwamba mimi nina shida na kunywa maji ni nani? Madam nisamehe basi mimi jamani. Basi you can fool people sometimes but not all the time. Una kichaa au umelaanika? Mwacha nye debe. Anayetufungulia msimu huu ni msanii nyota wa filamu ambaye pia anafanya muziki wa kizazi kipya. Anakwenda kwa jina la Simon Wapagata aka Rado. Ni msanii ambaye amejizolea umaarufu kupitia tamthilia ya Jumba la Dhahabu enzi hizo. Hebu tumjue. Simon Mwapagata aka Rado ni mwigizaji na mtayarishaji filamu. Amezaliwa tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 1983 huko mkoani Kigoma mjini Kasulu. Nyota yake ni samaki. Baadhi ya filamu ambazo amekwishafanya ni Madam, Maduhu, Majanja, Fall in Love, I think I hate my wife. Mambo vipi Rado? Poa, ni aje. Karibu sana kwenye Bongowood Access. Sasa asante sana na shukuru. Abdi kukaa kikazi eh? Tukawa serious. Yeah. Rado, hivi jina la Rado lilitoa wapi? Napenda sana nyimbo za charanga, Latin. La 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 bam bam. Yeah, so nilikuwa najiita Captura. Watu wakasema no, ongezea do kwa sababu wewe unapenda mambo ya Kilatino, nikajiita Capturado. Baadaye baada ya Jumba la Dhahabu kuisha, watu wakasema ah bana, yani fame zinashindwa kutamka jina lako refu sana, basi jiite Rado tu. Yani Rado mpaka leo Rado. Usingekuwa mwigizaji ungekuwa na fani? Nisingekuwa mwigizaji, pengine labda ningekuwa mcheza mpira. Ningekuwa mwanamuziki. Ah. Pengine labda bondia. Ah. Bondia ingekufaa sana. I see you more of a boxer kushinda mcheza mpira. Rado, mtueleze experience yako ya movie yako ya kwanza, filamu yako kwanza ya Hate My Wife. Ulipata changamoto gani? Kwa sababu research yangu inaniambia ulikuwa umepanga ufanye filamu hiyo ndani ya siku 10 and then ikawa ndefu zaidi ya hapo. Kwa nini? Mtu yoyote anapokuja katika lineup ya watu ambao tayari wao wanaamini wako kwenye system, it means kama anakuja kuinterrupt hivi. Kweli kabisa kwamba JB ndo alinichelewesha. Oh. Na ndo alinipa changamoto mpaka nikasema wow, niache hata kufanya movie. Sema kweli. Before kulikuwa kuna kulikuwa kuna matatizo na nadhani ilikuwa ni katika vikundi vya tamthilia. Okay. Wasanii wa Kaole huwezi kuwakuta wamekaa pamoja na wasanii wa Jumba la Dhahabu. Huwezi kuona wamekaa pamoja na wasanii kina JB zizo kwa nafanya tamthilia au sijui kwa tamthilia gani. So mimi nasema wao ni wakubwa kwetu. Yeah. So back to the from story there, kwa JB akawa kwanza alikuwa ananichukulia msanii gani? Yaani sijulikani. Nani ananijua? Nimeshafanya movie gani? Yaani nimetoka wapi? Yaani paka yani mimi nataka kumwambia yeye afanye movie na mimi. Nilikuwa tumekubaliana naye nimlipe 800,000 mara ya kwanza. By that time. Okay. Baadaye akaja kaniambia nimlipe 1,000,000. Nikamwambia sio shida. Akaja kaniambia nimlipe 1.5. Nikamwambia sio shida. Akaniambia nimlipe 2,000,000. Nikamwambia sio shida. Tukafika 2,500,000, kesho naingia production, nikamwambia it's okay, so shida, kwa sababu ni kwa nimeanza kupanic. Yeah.
Kesho yake kutokea location akasema anahitaji nimlipe milioni 3 nikamwambia sio shida. Eh? Yep. Kwa hiyo nikawa nimemlipa milioni 3 na baada ya kumlipa milioni 3 JB ya kutokea location. Yaani I have to say this kwa sababu mimi ni Mkristo pia inabidi iishe. Umeelewa? Ni itoke ifutike kwamba JB nilimlipa milioni 3 lakini pia hakutokea location for 2 weeks nimeweka watu wenzizo la mada wanalipa per day 80. Nimeweka production, nimeweka wasanii 2 weeks ya kutokea. Siku ambayo anakuja kutokea location JB alikuja na t-shirt moja na suruali moja na alikuwa na sini 37. Oh my goodness. Umeelewa? Kiukweli JB alikuwa ndo changamoto kubwa kwenye filamu hii. Yeah. It's very sad. Filamu yako ya comedy ya kwanza kufanya Maduhu. Tueleze kidogo kuhusu Maduhu. Who are you? Yuko wapi? Mwite. Who are you? Unasemaje? Unanitesa. Mimi nakutesa nini? Nawatesa mimi nyie. Mimi nawatesa? Eh? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kuwalea. Mimi ni baba yenu mdogo jamani. Sikuwahi kufanya comedy. Ilikuwa ni comedy yangu ya kwanza. Yeah. Lakini nilikuwa tu nimeamini kwamba naweza nikafanya comedy. Changamoto ilikuwa ni wale watoto kwa sababu but they are very smart kwa sababu ulikuwa ukiwapa script wanasoma na wanaenda hivyo. Na namshukuru pia mwandishi wa ile script kwa sababu mimi nilimwambia tunataka nifanye movie na watoto akaniomba. Movie ni kwamba kaniomba amefariki, mimi ni baba yao mdogo, nimetoka hivi na hivi na hivi. Yaani nilimpa that concept tu. Akaja na script hivi imenyooka. So wow. Naamini na mpaka leo Maduhu iliweza kuvunja rekodi ya sinema nyingi sana ambazo alikuwa ameziweka Kanumba kwa sababu ndani ya siku 3 Maduhu ilikuwa imeweza kuuza kopi 2,500. Excellent. Hongera. Yeah. Zamani ulishai kusema hivi kwamba Bongo Movie hawana msaada hadi mtu ufe. Kwa nini ulitoa kauli hii? Na bado unafikiria hivyo? Na nakili kwamba Bongo Movie haina msaada kwa mtu yoyote, msanii haina yoyote kwa sababu nobody care kuhusu mtu mwingine. Hakuna mtu anayefikiria kuitoa sanaa pale ilipo kuipeleka sehemu nyingine. Pengine uende pale upate mwanaume kama ni mwanamke au uende pale kama mwanaume uweze kupata dem. Mimi nahisi ni hivyo. Kwa maana msaada kabisa. Taingia mimi nikiwa katibu wa Bongo Movie, maana sijawahi kuona program ya kusema kwamba tu yani ile aim ya Bongo Movie kwamba umoja ule kwamba sasa tunataka tuwatoe fulani na fulani na fulani. Maybe wewe katibu hukucheza part yako. No, nilicheza part yangu vizuri sana kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo nilisababisha niwaze kufungua na group kama Bongo Movie mimi na Jima Fufu ilikuwa ni sisi kuwasogelea kina JB. Kulikuwa kuna gap kubwa sana kati ya underground na wao. Na nilinisaidia kwa sababu baada ya kuanzisha Bongo Movie nilimeet na Kanumba, nilikuwa sijai kukana Kanumba hivi na Kanumba ndo alini brainwash kwamba Rado movies za action Tanzania tuwezi kuuza kutokana na customers wetu sisi hawapendi hizo vitu, wanapenda vitu fulani hivi nini na nini. Ndio nikaenda kutengeneza I think I hate my wife. Nice. Yeah. Katika filamu nyingine ambazo nimeona uhusika wako. Yeah. Ukiwa mkatili sana, ni filamu ya Bahati. Mtuelezee kidogo, ulipata changamoto gani kufanya filamu ya Bahati? Kwanza ni story ngumu ambayo nishia kukutana nazo. Okay. Kwa sababu age ya Bahati ni the same na mtoto wangu Magi. Oh. Yaani huwa kuna stage nikiact the way inavyokuwa na kwa kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo nahisi kama niko live ndo nafanya kitu. Wewe Bahati hebu njoo kwanza. Unaenda wapi? Naona shule. Aliyekwambia amekupa ruhusa yeye kwenda shule ni nani? Ilikuwa ni ngumu lakini nafundisha sana kwa sababu watoto wanateseka. Kuna baadhi ya familia zinawatreat tofauti. So true. It's a good movie but it is good job. Yeah. Ni mwigizaji gani wa kike ambaye wewe unamkubali zaidi yani? Namkubali sana Irene Uwoya. Okay. Wa pili? Namkubali sana Ariama. Yeah, me too. Alafu namkubali sana Wema. Me too. Na naomba Mungu anisaidie itokee siku moja nifanye kazi na Irene Uwoya kwa sababu sijawahi kufanya naye kazi. Mungu atakusaidia. Fanya haraka kabla hajaingia bungeni akawa busy na kazi za bunge. Napenda kufanya kazi na watu maarufu wakubwa wenye pesa nyingi kwa sababu napenda niwalipe watu wenye pesa. Man, I love you, man. Thank you. Nice one, my friend. Kila la heri.
Ukiwataja wasanii wa Kongo kwenye tasnia ya filamu wenye umri mkubwa, basi hutaacha kumtaja nguli wa filamu ambaye anakwenda kwa jina la Ahmed Olotu, maarufu kama Mzee Chido. Je, wajua? Mzee Chilo alikuwa ni mwalimu mzuri wa shule za high school zenye kiwango cha juu mjini Moshi kama Kibosho Girls, Weruweru, Old Moshi High School na Majengo Secondary. Kumbe ndio maana Mzee Chilo anazungumza Kiingereza kizuri sana kwenye filamu zake. That is why. Ni muda wa chaguo la wiki. Kwenye segmenti yetu hii, sisi tunakuwa tumekuchagulia filamu ambayo tumeona sisi imetupendezea, aidha kutusisimua, kutusikitisha kwa namna yote ile. Ili na wewe unaweza ukaitafuta kwa wakati wako, ukaitizama. Muhimu tu hapa tunakupa preview kidogo tu, tunakuonjesha, tunakupa kionjo. Wao wiki hii filamu ambayo tumechagua kwenye chaguo la wiki inakwenda kwa jina la Big Surprise. Ni filamu ambayo ina mastaa wengi, lakini wachache tu ni kuna Gabo Zigamba, Odama yupo pia, Mzee Jengua naye yuko katika filamu hii na mastaa wengi kibao. Kwenye Big Surprise tunakutana na Gabo na Odama ambao wameact kama Jordan na Elina. Ikiwa Jordan ndio Gabo na Elina ndio Odama. Elina na Jordan ni mtu na girlfriend wake, wanaishi pamoja kwa muda mrefu. Elina ni mama wa nyumbani tu na Jordan anafanya kazi kwenye ofisi fulani kama mhasibu. Elina ni mwanamke ambaye hajatulia na hivyo basi ana mahusiano nje ya mahusiano aliyokuwa nayo kati yake na Jordan. Siku moja Jordan anamfumania Elina hotelini akiwa na mpenzi wake mwingine ambaye ni mwanachuo. Very sad. Jordan alikasirika na hakuzungumza na Elina kwa muda miezi miwili. Kila Elina akimwomba msamaha, Jordan haitiki wala haseme chochote. Ikafika siku ya birthday ya Elina. And of course, kwenye mambo ya birthday tunasameana, tunaanza kurasa mpya. Kwa hiyo Jordan akawa ameambia marafiki zake kazini kwamba jamani, leo namfanyia birthday surprise mpenzi wangu na vile vile nataka nimuoe. Kwa hiyo itakuwa ni usiku wenye ma surprise mengi. Haya, watoto wakakusanyika. Jordan kumfuata Elina nyumbani, anakuta Elina amejiua. Kitisha, lakini hiyo sio sehemu pekee na usikitisha. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba Jordan hajui kijijini kwa kina Elina ni wapi, hajui wazazi wake, hajui mtu yote katika familia yake. Itakuwaje? Fuatilia mkasa huu mkubwa wenye kusikitisha pia, kwa sababu it's weird unakuwa na mahusiano na mtu alafu hujui kwao ni wapi, hujui akiumwa utampeleka wapi, hujui akipata matatizo utamtafuta nani. Fuatilia Big Surprise uone mkasa huu unavyoishia. Kama nilivyokuahidi, msimu huu kwenye Bongowood Access, ukiachilia tu kujua kwamba mambo yanayoendelea behind the scenes, filamu zikiwa zinatayarishwa, wasanii wanafanya nini na nini, lakini vile vile kutakuwa kuna mambo ya locations. Tutapelekwa moja kwa moja kwenye VIP events, film festivals, award shows na anything entertaining. Kwa hiyo tukutane na Fahad tujue ametuandalia nini. Nikiwa hapa kwenye hili eneo la tukio siku wa leo kwenye East Africa Vibe Concert kwa ajili ya kukupa all the news na updates ambazo zimeweza kujitokeza. Lakini usiku wa leo tunamtegemea sana Eric Omondi. Pia kutakuwa kuna band kutoka Nairobi, Kenya ambayo inaitwa Sarabi. Kitu gani ambacho unategemea kuwapa mashabiki wako wa Eric Omondi all the way from Nairobi? Kicheko, kuvunja mbavu, watu wateke. I believe baadaye tutafuta interview kubwa zaidi. Asante. Tutapiga story mbili tatu. Mshukuru. Pamoja sana Eric Omondi. Watanzania mtarajie ujumbe ya upendo, umoja, kuelewana na kuendeleza ubuntu. Ulaya, ukisikia Manchester versus Arsenal, ya?
Unasikia wanatangaza vitamu sana. Unasikia ule mtangazaji anasema ladies and gentlemen, Arsenal versus Manchester any moment from now. Boka nakupatia history. Remember, these teams have met 45 times and Manchester have won 43 times. Alafu game ikianza anafanya na kwa tabu. Rooney with the ball, back to Nani. Rooney, back passing, back to Rooney, back passing, and goal! Ina utamu sana. Lakini ukisikia wa Tanzania tukitangaza goal. Usasikia kwanza mko na upole. Unasikia mtanzania kitangaza bwana na kitu kama hii. Ah. Rudi yule. Bado ni rudi tu. Kana kwamba rudi afyani. Bao ishaingia. Tell us a little bit of this event tonight. Hii ni inaugural event, lakini tutakuwa na zingine ambayo zinafuata. Idea ya kuwa na hii event ni kwanza tuta launch Midundo Online Radio. Okay. Ambayo ni samani, Midundo Online Radio inakuwa inahusiana na nini? Inahusiana na kuwapa wasanii chipukizi nafasi kusikika. Okay. Kwa sababu unajua most times hawapati nafasi kwenye mainstream media. Yeah. Kiacha about event ya leo usiku. Kuna movie ambao umetoka previously kuact ambao ni ndo recently CPU. Serikali imetengeneza kitengo maalum kwa ajili ya kufuatilia chanzo hichi cha watoto kwenye haki za jamii yetu. Nani ni okay? Hebu tell us about hii movie. In essence inajaribu kuangalia vile tunaweza ku protect watoto. Kwa hiyo it was child protection unit. Na mimi ndio nilikuwa mkuu wa kituo, kwa hiyo tunafanya upelelezi kujua huyu mtoto ametoka kwa mazingira gani, kwa na team flani, you know. Asante sana na I hope you enjoy the show, my dear. Thank you so much. Thanks. Leo ni kitu gani kimekuvutia sana? Actually Eric. Okay. Yeah, I'm here for Eric Omoni, so that's what I wanted to see. Boy, show wewe unakuja kumuona haswa ni Eric Omoni. Yeah. You know Baba. You know Baba. Me and Obama Eric, kwenye career sasa hivi tumekuwa tukiona unafanya sana hizi the comedy. Yes. Lakini have you ever thought kufanya kama movie, a proper movie kabisa filamu? Bas, kuna movie mbili tunafanya by ile ya kwanza itaisha end of mid November. Okay. Mwaka huu. Tunazifanya pamoja. All right. Alafu kuna ile ya pili itaisha by February. Tunazifanya at the same time. Movie moja ni serious, ni about mapenzi. Ile ingine na about comedy. Kitu gani kimekufanya mpaka umetoka kwenye this side of comedy, stand up comedy na kuanza kufanya movies sasa? Maana lazima kuwe diverse, yeah? Ndio. Mimi the main thing ni comedy. But hata hiyo movie nikifanya, ukiangalia vizuri utapata bado kuna comedy ndani. Ndio. Ukiwatch movie zetu tunafanya utapata kucheka sana. Hivi unaweza kuwa serious kweli yani ukaact movie yani like Omondi Omondi yani. Nimejaribu sana kuwa serious. Maana hadi wa sasa sina bibi. Yeah, manake unaenda pale unapata msichana mrembo unachupa mistari. Yeah? Lakini unamkatia lakini anakuambia ah yule bibi wako yule wa Kiitaliano wa kabila gani yule? Italian. Ongea sana mjua, by the way. Asante nishukuru. Maana for a while tulikuwa tunaona kimya vipi. Yeah. And then from nowhere to mzee kwenye social media everywhere. Mtoto mzuri huyo. Ndio nashukuru sana. Ndio. Nashukuru Mola manake Mr. Gijana tena. Ause, yeah. Bachelor umewacha? Umewacha, bachelor hiyo. Maisha ya mkate na sturungi. Watazama jo sturungi? Sturungi, sichai. Maisha ya mkate na sturungi bani. Ndiyo, ndiyo. Nafika muda unaachana. Nimepata furaha sana kusikia kwamba una net worth ya 30 million. You know, I would like to talk about that. Hebu tuambie kidogo kuhusu success yako kwenye kiria yako ya comedy.
Nashukuru. Unajua 30 million what? Stones. Ah, Tanzania and shilingi Kenya million. Dollars. Million what? Manake. Lakini nashukuru Mungu. Manake sasa nimetoka mbali sana. Ndio ndio. Lakini naenda mbali sana. True. Na imekuwa ni safari ama safari. Ya maisha ni safari. Ni safari na ukitaka hata wale wanatizama wale wana watch hapa comedians upcoming. Lazima ukue na subira kidogo. Lazima grow, ya. Usije ukaona Eric Omondi pale, amuone Alikiba ama Diamond pale, alafu unataka kuwe superstar. Ndio. Pole pole tu. Manake kwangu imekuwa miaka 9 sasa. Miaka 9. Na mali nasikia roho yangu imetulia Kenya na Tanzania. Na mimi nasikia niko sawa. Juu kuanzia last year but one ndo nimeanza kutoka Kenya after 8 years. Okay. Ya kujenga tu kustudy. Tukiacha career kwa hapa Tanzania, unahisi nani ndo Eric Omondi wa hapa? Like the best comedian wewe unahisi hapa ni nani? Ah, wako wengi sana. Yeah. Wako wengi sana. Sasa mashido kuna Evans Bukuku, right. MC Pilipili. Right. Hawa wili nawatambua sana. Kwa leo hii ukipata chance ya kumake a film na Mtanzania, unahisi nani utafanya naye film? Filamu Mtanzania nitamake naye Raisi pale. Raisi. Sasa kusita explain kwa nini. Okay. Lakini rafiki yangu sana. Diamond lazima kuwe ndani. All right. Wanasema Eric Mondi na huku Diamond. Ah, Eric Mondi, Diamond. Mondi. Hey, ndugu wangu mkubwa pia. Sawa sawa. Nashukuru. Do you think baada ya wewe kufanya ile remix ya nasema nawe nabeba mawe nimechoka nabeba mawe, je, ilileta impact yoyote kwenye nanili sana? Ileta impact sana, manake mimi napenda ngoma za kibongo, napenda Diamond sana. Sasa ni rafiki yangu, ya. Yes. So ile kitu na hiyo ngoma nilikuwa naipenda kibinafsi. Ndio ndio, sikufanya remix, nilipenda kibinafsi. Manake kitoka hiyo wiki ya kwanza nilikuwa nishaomba Diamond track, akanitumia akaniambia tulia moja ngoma ishike. Okay. So nikafanya remix nikaiweka immediately lito, na imenisaidia sana. Eric Mondi, mimi nashukuru sana kwa exclusive interview na sisi Bongowood. Na endelea kuangalia Bongowood. Kama ulivyoweza kusikia, Eric Mondi ameongea mengi sana, lakini hii yote ilikuwa kwenye hii event ya East Africa Vibe Concert. My partner in crime Rio amerudi, and of course wiki nyingi zimepita kwa unajua umbea na fashion tips itakuwa kibao. How serious? Naam Penny. Well, leo tunamuongelea Wema Sepetu, superstar Wema Sepetu. Okay. Hivi unajua Wema amejiingiza katika mambo ya uchaguzi mwaka huu? Yeah, amegombea viti maalum kwa. Lakini sisi ningependa to focus a little bit kwenye style yake. Wewe sijui umeichukuliaje? Maana kwangu mimi nimeona kwamba kuna difference kubwa katika kwenye mavazi ya Wema, na amekuwa akivaa vitu ambavyo vinavutia heshima zaidi, unajua. Na sijui labda wewe umelitazamia vipi, kwa maana mimi looks nice, anapendeza, kwa sababu Wema of course ana figure ya Kiafrika, kwa zile nguo za heshima pia zilikuwa zinampendeza zaidi, anaonekana kama mama Africa. Alafu tip kimoja nilichopenda ni kwamba sasa hivi nguo zimeshonwa vizuri, zimemfit. That's what I really loved. I think anachukua inspiration kwa wanawake ambao wako kwenye politics kama kina Michelle Obama, you know. Hapa hapa tunaye Mama Salma Kikwete ambaye she's always really Salma really dressed vitenge, yeah. Vizuri anaji, oh, and Mama Salma, if you've noticed, always mara nyingi anajitanda, na Wema yeye alikuwa anafunga vilemba anapenda. Oh, I love that the very term, but nice, yeah, it's good style, I think, ambao wadada wanaweza kuadopt pia. Tuje kwenye gossip kidogo. Okay. Yes. Na nimekuandalia mawili matatu kuhusu Aunt Ezekiel. Unakumbuka tumekuwa kwa kipindi kirefu tukifuatilia Aunt Ezekiel. Hasa mwisho ya season iliyopita tumezozana sana kujua kama Aunt ana mimba, hana mimba, na Said, nakumbuka mimi nilikuwa kwenye upande ambao anasema hana mimba kwa sababu I told you nilikutana naye kwenye event moja ikamshika tumbo. Akaanza peni, unaona hamna kitu, na sasa nikawa tunabishana hapa. Of course majority walikuwa wanasema yeye ni mjamzito. Yeah, lakini aliweza kuficha kwa muda mrefu. Yeah. Kutuficha hadi sisi. Wadaku na wadakuzi. Lakini nimependa kwamba amejifungua sasa hivi, ana mtoto anaitwa Cookie. Yeah, hongera. Sidhani kama hilo ndio official name, lakini anamuita Cookie. Actually it is the official name. Really? Yeah, it is the official. Auntie alimpenda sana Taraji P. Henson kwenye Empire and akamuita mtoto wake Cookie, na Petty Man na akaenda kumuita mtoto wake Taraji. Kila mtu akagawa. Yeah, you know, Empire imekuwa inspiration kwa wasanii wengi. Yeah. Alifanikiwa kutufool sisi watu wote, the public. But I think that's the trend squeezy. Mastars wakiwa na mimba wana feature. Mtu mwingine alikuwa
amejifungua hivi karibuni tu Hamisa Mobeto, mm-hmm. alikaa kimya kwa muda mrefu apigi picha za mwili wake, then eventually tukaja kujua amepata mtoto. Congratulations to all of you. Yeah, lakini like, nadhani kitu kikubwa kinafanya afanye hivyo ni ile privacy. Yeah. Kila mtu anataka privacy ya maisha yake because life za mastaa wetu especially Bongo wamekuwa too open and yeah. people follow their back so much. It's so it's good to have privacy. Yeah. So mimi nampongeza auntie na Mr. Kwa auntie na mzee wao, yeah. of course. So yeah. What else do you have, Huna? Nothing. But I'll see you next week. I'll next week, you know. All right, Rio, asante sana. Thank you, Penny. Adios. Well, watazamaji mnaona tuna mambo mengi sana msimu huu, yani mengi, yani tunakupa kidogo kidogo ili tuguache wanting for more. Wiki ijayo muda na wakati kama huu jiunge nasi tena kwenye Bongo Access, tutakuwa tuna mambo mengine ya kusisimua na ya mazuri. Bye bye.